Angekuwa hata amekuwa maji ya rangi. Akawa daktari yao. Na sasa anavaa hiyo samu stethoscope sijui. Look at this man. So, tuanze na B-rolls. Sisi ni B-rolls before uanze kuimba sawa. Wewe nas utakuwa tuna una act tu. You know to act nas. Temperature ni kwa mkwamo. Funga. Ndipo tu. Mgonjwa asaidia daktari. Mgonjwa. Sarudia tena. Mgonjwa acha mgonjwa. Jilegeze. Mgonjwa anamwambiaje? Ule daktari jana aliweka hivi. Ale focus inaweza sana. Bele kachoje. Kachoje mse. Bele suti. Sababu go down ni mbaya. Hata mfogoto sio mfogoto. Mwagia tu nataka tupime, tuangalie pressure. Nazali before temperature? Yeah, iko sawa. Ajue kwanza temperature. Ha? Kwa hivyo zoe ya kwae kukatizo kwa pressure, already shangu. Hai mkone kai straight na hivyo. Ya hivyo iko po. Mungu at least atangalia level ya hati. Angalia nani kwa sura nasi. Iko tu sawa. Gaddafi pale on billion. Unajua una focus set. Alafu naandika. Mpatie findings alafu mwambie utakuwa kwa. Mwanzo kwa nini maisha yetu kama jeshi?
Maisha ni mepesi tumefanya iwe hard. Corruption di pesha suma weka kwenye man. Juma leaders na polisi wamekua ibilisi. Kihasto di hako zina kwenda bila jashu. Iho tuna posti tefanya ni survive. Tukunasa kumbako. Na pia kunyanyasa imekua kawahida. Ma leaders kitu chip. Na pia kitu chip. Na nisemuza uongo. Leo ni tatu. Na kesho ni tatu. Wa Kenya tupiku kijuhi ni round two. Yani game one, two. Kama na nina site ni kiput Kenya juu. Angaliwe match. Gonga gonga. Yo. Inyapike uke. Wow. Iramik na. Yeah, suru na mleta. Nikanga nakaka mgonjo. Diko. Diko hako nuta sedia gata. Adi? Hai. Aki Gaddafi alichapwa jana. Aswaze ule wetu mmoja. Mimi mwezi. Uje maana kwa mtu. Wewe kwanza nina vita na wewe. Hakuna dodoni nataka. Natafuta dawa. Hata mpaka na sauti mnisomee ukweli. Kwa natafuta dawa. Ndio damu. Ndio damu. Ndio hii damu. Ai, huyu ni telo bilionea. Ule mtoto anagonga ngumi kwa movie anatoa. Alafu akundia mpaka kidonda. Acha. Mtoto ni mbaya. Kidonda hapo. Eh. Hapo tusimame pale kina tayari. Eh. Mimi ndonga kidonda nishike na sick of med. Mwezi tatu. Only pain, not pain, but the process. Hahaha. Hayo mchapo. Siko manjele stress. Bada ya mwisho tu. Kimkate ama JDF. Ama kimachungwa hulu. Ama kusaya pamba. Aje kipamba hivi. Dami. Pamdomo. Jote. Kede nime benefit kinawe ni hizi mabandi. Mesikia poa. Mesikia vizuri, nashukuru sana. Ronda Massive Entertainment. Wada kupea kari? Wamininyima nini? T-shirt. Damu, damu imbo. Damu kupea. Ni mia tu. Baba. Gari? Gari. Lakini nataka konga tushis kwa zeza hatu ukupa. Damu. Santu. Santu. Hizo ni mbili? Ukona mbili? Tumpe baki moja. Damu ni moja. Hakuna, nasama.